والصلاة والسلام على خير خلقه أجمعين محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين، وبعد. يقول ربنا في كتابه المجيد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake na kuachana na alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia na wahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kushikamana na kufuata mwenendo wa mbora wa viumbe, kiongozi wetu na muombezi wetu siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Pamoja na ahlu baiti zake alayhimus salam. Tuko mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Rajabul Murajjab. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tuna siku 3-4 tuumalize mwezi huu mtukufu, mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuingie katika mwezi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mwezi wa Shaaban. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atupe afya na umri, tuyakamilishe masiku machache haya yaliyobaki na tuingie katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika tarehe hizi tuna matukio mawili makubwa yaliyokutana katika tarehe moja, tarehe ya 27 ya mwezi mtukufu wa Rajabul Murajjab, ambayo inaangukia kesho, siku ya Jumamosi. Matukio mawili haya mazito na makubwa yote yanamsisimua Muislamu, na yote yanamsisimua mwanadamu, yanamfanya mwanadamu azinduke na ajitafakari na ajiangalie, na kisha afuate njia anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matukio mawili haya ni matukio muhimu katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Tukio la kwanza ni al-bi'tha, Bwana Mtume kukabidhiwa rasmi utume wake.
Mtume alikuwa ni mtume toka akiwa katika mgongo wa mama yake, na kabla ya hapo, kama anavyosema yeye, alikuwa ni mtume wakati hata Adam bado hajaumbwa. Yeye ni mtume, lakini kukabidhiwa rasmi kazi hii ya kuanza kuwaelimisha na kuwafundisha wanadamu na kuwalingania wanadamu watoke katika ujinga na waingie katika ilmu, katika dini ya Kiislamu. Rasmi jukumu hili alikabidhiwa tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Rajabul Murajjab, na likafahamika tukio hili kuwa ni miongoni mwa idi kubwa za Waislamu ambao wanatakiwa kusherehekea katika tarehe 27 ya Bwana Mtume kupewa utume. Ni idi ya kusherehekea, ni idi ya furaha, kwa sababu ndiyo tunaletewa kiongozi atakayekuja kututoa katika ujinga na kutuweka katika ustaarabu na katika maisha yaliyokuwa mazuri. Ndio maana tukio hili Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, katika aya niliyoisoma, Mwenyezi Mungu anasema, laqad manna Allah ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Mwenyezi Mungu ameliita tukio hili laqad manna linakuja katika tafsiri tofauti tofauti kwa kadiri ya jumla itakayoanza. Ukilisoma lenyewe manna linaleta maana ambayo si nzuri kuhadisia, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, la tubtilu sadaqatukum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa kuzisimulia na kwa kuzifuatilizia kwa maudhi. Msiziharibu, limetumika neno hili, lakini linapotumika katika jumla hii laqad manna Allahu ala almu'minin, linatumika kwa maana Mwenyezi Mungu amewafadhilisheni nyinyi Waislamu. Amewafadhilisha kwa jambo gani? Kwa neema kubwa, neema ambayo haina mukabili wa ukubwa wake. Ilipokuja katika aya hii, ni neema ambayo hakuna neema kubwa zaidi ya hiyo, ndio likatumika laqad manna Allah. Ndio maana unaona limetanguliwa na laqad taukidi, na tilia uzito wa jambo ambalo anataka kulizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu amewafadhilisheni nyinyi kwa kuwapatieni neema ambayo ndiyo ya mwisho katika ukubwa. Hakuna neema kubwa zaidi ya hiyo. Neema gani hiyo ya Rabbul Alamin? Mwenyezi Mungu ambaye anatuambia umeufadhilisha umma huu kwa kuupatia neema ambayo kubwa, hakuna neema zaidi ya hiyo kwa ukubwa wake. Neema zingine zote zinakuwa ni chini ya neema hiyo kubwa. Ni ipi? idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Neema yenyewe ni Bwana Mtume kupewa utume na kuletwa kwetu sisi umma wake, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndiyo neema ya kwanza ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa pamoja nasi, kutumwa kwetu sisi, kuja kutulingania, kuja kutufundisha,
kuja kuwa sisi ni wafuasi wake, tunafuata mwenendo wake, tuko nyuma yake. Hiyo ndio neema kubwa kuliko uhai wako. Neema hii ni kubwa kuliko afya yako. Neema hii ni kubwa kuliko kazi yako. Neema hii ni kubwa kuliko kuumbwa kwako wewe. Neema ya Bwana Mtume ndio Qur'ani katwambia, annabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, kuwa mtume ndiyo bora, ndiyo namba moja kuliko hata nafsi yako. Ndio maana ukiambiwa na Bwana Mtume jiue, unajiua, na hautakiwi kuuliza kwa sababu gani. Akikwambia ingia katika tanuri la moto, unajiingiza katika tanuri la moto bila ya kuuliza ni kwa sababu gani, kwa sababu yeye ni bora kuliko unavyojiwaza wewe. Yeye ndiyo wa kwanza, ndiyo namba moja kuliko kingine chochote kile, na unatambua kuwa anachokisema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, lile analokuambia ulifanye ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaingia na hautojiuliza na wala hautomuuliza kwa sababu gani nifanye hivi. Huyu ndio Bwana Mtume ambayo ndiyo neema kubwa aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya, ambayo ni sherehe, ni sikukuu kubwa ya umma wake kufurahi na kushangilia kwa kuletwa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na inapotumika neno bi'tha, ba'atha, idh ba'atha fihim rasula, neno hili maana yake ni kuzaliwa upya, unaokoka upya, unakuwa mtu mpya. Yaani unatoka katika dimbwi la maji machafu, dimbwi la matope, na unaenda katika maji yaliyokuwa safi, unanawiri. Ndiyo maana ya bi'tha. Kwa hiyo Bwana Mtume alipozaliwa au Bwana Mtume alipopewa utume, yalikuwa ni matumaini mapya kwa wanadamu katika zama zile na zama zinazoendelea mpaka siku ya Kiyama. Ndio sigha na ndio lugha inayotumika katika sherehe hii. Na kingine kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuletwa kwake na kutumwa kwake, amekuwa ni hijabu, ni kinga, ni sitara, ni hirizi ya kukukinga wewe na matatizo na mabalaa na madhambi na machafu, na kukingwa na moto wa Jahannam. Ndiyo maana hii. Kwa hiyo kuwepo Bwana Mtume ni wewe unapona, unakingwa na kila lililokuwa baya, na baya kila mmoja atalitafsiri, ataliona katika maisha yake namna anavyoliona, lakini Bwana Mtume ndio kinga. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia, wama kunna muadhibina wa anta fihim. Angalieni maneno mazito ya Mwenyezi Mungu. Hatukuwa ni wenye kuadhibu hawa watu, na wakati huo huo wewe uko pamoja nao. Bwana Mtume yuko katikati yetu, au sisi tuko katikati ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu hatotuadhibu tukiwa katika kundi aliyopo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Hakuna balaa, hakuna adhabu ambayo inazidi adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njaa ni mtihani na inaweza kawa ni adhabu, lakini ni adhabu ndogo. Kuumwa
na kupata misukosuko na matatizo na mitihani ya hapa duniani, vyote ni vidogo, haifanani na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moto wake ni mkali. Hasira ya Mwenyezi Mungu haifanani na hasira ya kiumbe kingine chochote kile. Yote haya mazito kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume anakuwa ni kinga, hautoadhibiwa wakati Bwana Mtume yuko pamoja na wewe, na wewe uko pamoja na Bwana Mtume. Ndio aya wama kunna muadhibina wa anta fihim. Wewe ukawa pamoja na Bwana Mtume, unamtaja Bwana Mtume, maisha yako ni Bwana Mtume, moyo wako ni mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni kinga. Kwa hiyo Bwana Mtume ni kinga. Ndio maana unaona siku alipokabidhiwa rasmi utume wake, akiwa katika hali ya utulivu mwenyewe peke yake katika Gharu Hira, pango hili ambalo liko juu ya mlima. Mlima huu uko Maka, ni mrefu sana. Watu wanapoenda ibada ya hija au umra wanaupanda mlima ule, na serikali ya Saudia imeweka ngazi ambao wanapanda kwa ngazi iliyokuwa nzuri. Lakini kama si kijana mwenye nguvu, umeshiba, hauwezi ukafika kileleni kwa urefu wa mlima ule. Kwa zamani, wakati hakukuwa na hizi ngazi za kupandia, wanatuambia ilikuwa kupanda unachukua masaa mawili na kushuka unatumia masaa mawili na zaidi ya hapo. Huyo ni kijana mwenye nguvu, mwenye mazoezi. Unapanda zaidi ya masaa mawili mpaka ufike katika kilele cha mlima ule. Ni parefu, na Saudia ni jangwa, jua ni kali, joto ni kali. Ni wachache sana waliokuwa wanapanda, hasa wakati ule. Kidogo sasa hivi pamerahisishwa kwa kuwekwa ngazi za kisasa, unaweza ukapanda. Lakini angalia wakati ule Bwana Mtume anapanda katika mlima ule, na juu ya kilele kuna pango ndani yake. Ndio anapanda, anaenda, anaingia katika lile pango. Kuingia kwenye lile pango lenyewe ni shughuli, kutoka pia ni shughuli, kwa sababu ni refu. Sio lile ambao unashika hivi umeshatoka, ni refu. Ukiingia katika lile pango, Bwana Mtume alikuwa akitoka Maka mwenyewe kwa miguu yake, ni masafa mpaka anaenda katika mlima huu, na anaenda, anapanda, anaingia ndani ya pango lile, anamwabudu Mwenyezi Mungu, anatafakari namna ya kufanya kuwaokoa Makuraishi ambao wanaabudu masanamu, ambao wanauana, ambao wanatesana, ambao wanadhulumiana, ambao ni wajeuri, hawana chembe ya huruma katika nyoyo zao. Atawaokoa namna gani? Anajitenga kwa ajili ya kufikiria namna ya kufanya. Usiku wa leo kuamkia tarehe 27, akiwa katika pango lile mwenyewe kwa upweke wake, malaikatu Jibril alayhi salam anamteremkia Bwana Mtume akiwa katika hali ile, na anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma. Ndio aya ya kwanza inateremka tarehe 27, ambaye kwa kalenda yetu na kwa mwaka wetu inaangukia kesho, siku ya Jumamosi. Inashuka aya ya kwanza ya kukuokoa wewe mwanadamu, ya kukukinga wewe na mabalaa, ya kukukinga wewe na Jahannam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq,
soma kwa jina la Mola wako. Bwana Mtume yuko katika mlima ule, na Jibril alayhi salam amekuja katika sura yake ya kimalaika. Ni matukio machache sana ambayo na malaika tu Jibril alikuwa akimteremkia Bwana Mtume katika sura yake ya kimalaika. Ni matukio machache, si mengi. Miongoni mwa hayo matukio ni hili. Matukio mengine alikuwa anakuja katika sura nyingine hata ya kibinadamu, lakini Mtume anatambua huyu ni Jibril, lakini anakuja katika sura ambayo wengine hawatohisi chochote. Lakini hapa alikuja katika sura yake na mabawa yake na ukubwa wake wote, amebeba aya hizi, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ni neema. Ndio Bwana Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anaelezea ni neema kubwa mliokuwa nayo umma wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Neema hii ya iqra ya kwanza, elimu, uchamungu, unyenyekevu, upole, ustaarabu, ubinadamu, utu. Mazuri haya kwa mwenye akili lazima ayashangilie na ayafurahie. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, laqad manna Allah, mmepewa neema kubwa hii. Na neema kawaida lazima muisimulie, muizungumze. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, izungumzeni. Na neema ya Bwana Mtume si inasemwa kwa mdomo, inasemwa kwa vitendo zaidi. Vitendo vyake ni kumfuata Bwana Mtume, vitendo vyake ni kusimamisha sala, vitendo vyake ni kuwa wema, vitendo vyake ni kuwa wapole, vitendo vyake ni kutokuwa kero kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapoifurahia neema hii, unaichukua kwa muundo huu, si kwa maneno. Bwana Mtume hakuwa wa maneno, alikuwa ni vitendo, kisha maneno yanafuata baadaye. Ndio maana unaona maisha yake yote Bwana Mtume, kabla ya kupewa hata utume, hajawahi kuwa kero kwa binadamu wa aina yoyote, bali alikuwa ni mtatuzi wa matatizo yao kabla ya kupewa utume. Maisha yake yote yalikuwa ni furaha kwa kila mtu anayekutana nayo. Sisi sote tunafahamu, ndio waliomuita ni Sadiqul Amin, kuwa Muhammad kabla ya utume ni mkweli na ni mwaminifu. Si maneno ya Waarabu walikuwa wakitamka hivyo, na Waarabu ni wataalamu wa lugha, na hapa walipotumia as-Sadiqul Amin wametumia kwa alifu na lam. Alifu na lam sio tu kwa lugha zetu za Kiarabu kusema ni maarifa tu peke yake, la hasha. Maana yake ni adatul hasr, kuwa huyu sifa hizi hakuna mwingine mwenye nazo, ni yeye tu. Waarabu kabla ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wote hawakuwa wa kweli, watawala wao wote hawakuwa ni waaminifu, alikuwa ni Bwana Mtume. Ndio maana hawajatumia lugha ya nakra, wameweka alifu na lam ili fidishe hasr, hakuna mwingine zaidi ya Bwana Mtume. Ndio maana hiyo sio sifa ya kawaida tu mtu amepewa, ni Waarabu wanakusudia wanachokisema. Ndio maana alikuwa ni mtatuzi wa matatizo yao kabla ya utume. Sisi sote tunajua namna alivyotatua mzozo mkubwa ya Waarabu wenye hasira
ambao walikuwa saa zote ni jazba ya kutaka kupigana na kuuana na kutengana, wanazozana nani atakayeweka jiwe jeusi katika Al-Kaaba. Imejengwa Al-Kaaba, ilivunjika, wameshirikiana katika ujenzi. Kila tofali ukiweka na mwenzako anaweka, makabila yale makubwa makubwa, na yanagawana kutokana na ukubwa wa makabila yao. Ikiwa kabila lenu ni dogo, mtapewa matofali yenu machache na mawe yenu yatakuwa ni machache. Makabila makubwa yanachukua mengi. Ubaguzi wa hali ya juu, wanatizamana katika ukubwa wa ukoo, uwingi wa watoto na uwingi wa mali. Ndio nakuwa wewe ni mtawala, hata kama ni Firaun, ili mradi tu unatoka katika ukoo mkubwa na una mali, una ngamia, una kondoo, wewe ni kiongozi. Sasa wameijenga Al-Kaaba mpaka imetimia, imekamilika. Lile jiwe nani atakaloliweka? Ni jiwe tukufu, wanaliheshimu na wanalipenda. Kama mnavyokumbuka, jiwe hili tuliwahi kulielezea, tukasema hili ni malaika. Hajarul Aswad ni malaika. Sasa wanaliheshimu, si Waislamu lakini wanaliheshimu. Nani atakayeliweka mahala pake sehemu ile? Mzozo mpaka wamekasirikiana, hao wakisema ni sisi ndio tunafaa na wale hapana, mpaka wanazozana, kama ambavyo watu huwa wanazozana hata katika michezo mpaka wanapigana. Na Waarabu ilikuwa ni hivyo, mpaka wengine wakasema tubebe, tutafute vijana, kila kabila ambalo linajiona lina nguvu, tulete vijana na mapanga wapigane. Watakayeshinda, watakayewaua wenzao, ni mauaji haya. Watakayeua wakawaua wenzao na wao wakashinda, ndio hawa tutakayewaachia waweke jiwe hili. Ulikuwa ni umwagaji wa damu. Mungu hakubali damu imagwe kwa sababu ya Baitullah, kwa sababu ya Al-Kaaba yake. Al-Kaaba yake ni tukufu, inatakiwa ienziwe, inatakiwa iheshimiwe, ni qibla. Mungu hakutaka hivyo. Mizozo yao yote wakawa wanashindwa namna ya kuitatua, lakini wakiwa katika mzozo ule mkubwa kabisa, akaingia Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa bado mdogo, ni kijana namna hii. Msalieni Bwana Mtume. Akaingia Bwana Mtume. Kabla ya utume hapo, kiongozi wa Makuraish wa Waarabu akasema, hadha Muhammadun hadha al-amin laqad radina bihi salawatullahi wa salamuhu alayhi. Huyu ni Muhammad, huyu ni mwaminifu. Hakika tumeridhika na yeye, hatuna shaka na yeye. Tizama, ni kuwa wanataka sasa, huyu ameingia, huyu ndio aje atuhukumu, aje hukumu nani wa kuweka jiwe hili. Wamerudisha panga zao, wameziweka panga zao, hasira zao zimetulia, kila mmoja anasema kweli, huyu ni Muhammad, huyu ni mwaminifu, huyu tumeridhika naye. Akaja Bwana Mtume mpaka hapo kwenye mzozo wa makabila yale. Nini? Wakaelezea mzozo wao. Mtume Muhammad kwa hikma na busara akachukua kilemba akakiweka, kisha akalichukua lile jiwe mwenyewe kwa mikono yake, akalibusu, akaliweka juu ya kilemba kile. Kisha akawaambia kila kabila lishikilie upande katika kitambaa hiki, ili walinyanyue lile jiwe.
huyu ameshika hapa, huyu ameshika upande huu, huyu ameshika hivi, wote wakalinyanyua wakalifikisha mpaka sehemu ile. Walipofika pale, Bwana Mtume mwenyewe akalichukua, ndio akaliweka kwa mikono yake, salawatullahi wasalamu alayhi. Hakuna alionyanyua mdomo kusema bwana, huyu Muhammad ndiye ameliweka. Ile kubeba tu kile kitambaa na jiwe liko mle, waliridhika na wakafurahi, na lilipowekwa na Mtume wote wakafurahi wakaridhika. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana alipopewa ule utume, wakati anashuka, kila kitu kinamsalimia, mawe, miti, wanyama wanamsalimia, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiye anakabidhiwa utume katika usiku huu wa kuamkia Jumamosi. Hilo ni tukio kubwa, ni Idi. Nani ambaye hafurahii Bwana Mtume kuwa mtume? Nani ambaye hafurahii? Japokuwa tukio hili limesahauliwa na umma wa Bwana Mtume, halikumbukwi isipokuwa watu wachache wanakumbuka tukio hili la utume, ambayo ndio ibada kubwa. Sala zako, hija zako ndio zinaanzia hapa. Qur'ani tunaheshimu na kuitukuza, na ndio muujiza mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ndio inaanza kuteremka, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ikiwa ni furaha namna hii, na ulimwengu ulichanua, kila kitu kilibadilika siku hiyo. Bwana Mtume amekabidhiwa tu utume, anashuka, kila kitu kilibadilika. Miti unaambiwa ilichanua, mawe yalimeremeta, ni kama vile yamepakwa chokaa yenye kupendeza, rangi yenye kupendeza. Wanyama wamenawiri, wamenenepa, kila kitu kimebadilika, kimekuwa kizuri. Matumaini mapya kwa wanadamu, matumaini mapya kwa watumwa, matumaini mapya kwa wanyonge ambao hawakuwa na haki wala nafasi. Kila mmoja akanyanyua kichwa, akachanua kwa Bwana Mtume kupewa utume. Ni furaha kubwa. Sasa Bwana Mtume ni kinga ya aina hii, ndio maana alibeba maudhi na makero yote na udhalili wa aina yote, ili aweze kukukinga wewe mfuasi wake. Ni nadra kumkuta mtu wa aina hiyo. Unafahamu, Makuraishi walipanga na kuifuata familia ya Bwana Mtume, wakabidhiwe Bwana Mtume ili wakamuue. Tena wanazungumza kiwaziwazi, tupeni Muhammad na sisi tuwape mtoto wetu ili akawachungie mifugo yenu, lakini Muhammad tukamuue kwa sababu ametuletea dini mpya, anatukana miungu yetu. Lugha si ya kawaida, tukamuue. Sio kuwa tumchukue tukamfunge asifanye kazi hii, tukamuue. Na yeye alikuwa yupo radhi katika yote haya. Familia Bwana Mtume akasema, la hasha, sisi tuchukue mtoto wenu tuje tumlee, tumkuze, alafu tuwape mtoto wetu mkamuue? Hicho kitu hakiwezekani. Kila kitu alikikataa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nini anasema? Ni lengo umma wangu uwe na amani, uwe na furaha. Tizama alipoteremkiwa na malaikatu Jibrail na malaikatu Israfil, ambaye mwenyewe anasema uteremsho wa aina hiyo siku hiyo haijawahi kutokea kwa nabii mwingine yoyote. Malaika wawili hawa
wamemteremkia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alipokuwa anateseka, amewekewa vikwazo vya uchumi, hanunui wala hauzi, njaa ndiyo iliyowatawala katika familia ile, amewekewa vikwazo. Malaika hawa wanamwambia Bwana Mtume, tumetumwa ili uchague, unataka nini? Ufalme? Unataka mali? Unataka ukubwa? Unataka watu hawa wa kuheshimu, ukipita hivi wanakupigia makofi tu kila mahala? Unataka nini? Bwana Mtume akasema, nataka atawadhu, niwe mnyenyekevu, sihitaji yote haya, nataka unyenyekevu, niwe mnyenyekevu. Unyenyekevu wa aina gani ya Rasulullah? Akawaambia, nataka niwe ni abduhu, abdu, mtumwa, unyenyekevu wa mtumwa, wa utumwa. Angalieni mtumwa anavyokwenda kwa bwana wake, namna anavyopiga magoti, namna anavyoongea, namna anavyoamrishwa. Bwana Mtume anataka hivi. Kwa sababu gani? Anaelezea, ili ninyanyue vichwa vya umma wangu. Tizama Bwana Mtume anavyotizama, ili ninyanyue umma wangu vichwa vyao, wasiwe wanyonge, wasiwe madhalili. Hakukubaliana na mali. Kabla ya malaika hawa kuteremka, Makuraishi walimfuata pia. Baada ya kushindwa mpango wao wa kwanza, ukaja mpango wa pili. Wanataka nini? Kuwa kama Muhammad anataka mali au anataka chochote, sisi tutampa mali zetu zote, ili mradi aache kazi hii. Alikataa. Lengo sisi tuende katika pepo, lengo sisi tukingwe na mabalaa na misukosuko, lengo tuwe ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuifaidi dunia hii tuliyokuwa nayo. Hili ni tukio la kwanza kwa ufupi, kesho litazungumzwa kwa urefu. Tukio la pili ambalo limeingia katika tarehe hii ni tukio la Isra wal Mi'raj ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na kila tukio ni heshima kwa Waislamu, ni utukufu kwa Waislamu, ni fahari kwa Waislamu, ni furaha kubwa isiyokuwa na kifani kwa Waislamu. Kila tukio katika matukio haya, na amekaa siku moja tarehe 27. Kwa wafuasi wa Al-Bait huwa tunaadhimisha yote mawili. Utume ni mkubwa mno, na tukio hili la safari ya ajabu ya muujiza, safari ambayo inatingisha moyo wa yoyote anayesikia, safari ya ardhini ya masafa marefu ambayo kwa kawaida kwa safari za wakati ule si chini ya miezi 6 unakata. Bwana Mtume atoke Makka mpaka Palestina, Masjid al-Aqsa, kwa muda wa masaa mawili tu, masaa mawili tu. Safari ya ajabu. Na pia wanasema singekuwa tunasimama njiani tunafanya hivi, nauliza na swali, ingekuwa ni chini ya hapo, ingekuwa ni kufumba na kufumbua, ameshafika Palestina. Lakini ilikuwa ni safari ambayo anafika kuna vituo vingi, anasimama vituo vya ardhini. Kwa riwaya za maasumina alayhimussalam ni zaidi ya vituo 47 ambavyo alisimama Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vituo hivi ni vingi mno. Akisimama kuswali Bwana Mtume, si sala kama ya kwetu, sala ya kunguru, ya uoga, ya haraka haraka.
Rakaa mbili ya Bwana Mtume ni rakaa yenye utulivu wa hali ya juu. Ameswali mara ngapi njiani mpaka afike Palestina, na anapomaliza afanye mahojiano na malaika Jibril. Ni msafara wa ajabu. Wamalize mahojiano, alafu safari ianze, iendelee. Safari yenyewe inasindikizwa na malaika ambayo si mfano, haijawahi kutokea kwa mtume wa aina yoyote na haitotokea. Niko Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Malaika watatu wakubwa, na kila mmoja ana wadhifa mkubwa, wanaongozwa na Jibril. Muta'in thumma amin, mtiifu na mwaminifu. Kiongozi wa msafara ndio malaika mkubwa kuliko wote. Kisha Israfil na Mikail. Mikail ndio msimamizi wa shughuli zote za duniani. Kusema kama ni waziri, ndio waziri wa dunia nzima. Ina maana malaika wengine wote, yule anayeteremsha mvua, yule anaangalia riziki ya watu, yule sijui anaangalia afya ya watu, yule anaangalia mazao, yule sijui wa nini, wote hawa malaika wengine wote, huyu ndio mkubwa wao wa dunia nzima na vilivyomo. Yeye ndio mkubwa wao, yuko kwenye msafara. Ili uone Mungu aliamua kumnyanyua, kumtangaza mtume wake kwa utangazo wa aina yake ya kipekee, salawatullahi wasalamu alayhi. Wa dunia nzima na kila malaika wote wako chini yake. Alafu anafuata Israfil. Israfil ndio mkuu baada ya kuondoka kwenye hii dunia. Unapoanza maisha ya kaburini mpaka unafufuliwa, mpaka unaingia peponi, Mwenyezi Mungu atuingize peponi, na wa motoni Mwenyezi Mungu atuepushe na moto. Maisha baada ya dunia, huyu ndio mkuu wa usimamizi wa mambo yote hayo. Malaika wengine wote wako chini yake, wakina Munkar wa Nakir, malaika sijui wa kuwasaga watu, wa kuongoza kuwapeleka peponi, kuwapeleka motoni, wale ambao watakayesimamia hesabu, wote wako chini ya huyu. Huyu ndio mkubwa. Mungu alichukua wakubwa hawa watatu. Si kawaida ndugu zangu. Alafu mnyama aliyokuwa amempanda ametolewa peponi, hajawahi kupandwa na kiumbe kingine chochote kile, si malaika wala si mitume wala si binadamu. Buraq, mnyama wa ajabu, wa ajabu. Unapomsoma historiani wa ajabu. Mnyama ambaye mbio zake zinaenda sawa na malaika, ni mrembo. Hata hawa ambao tunawachora kwenye manyumba haya, ambao wanachorwa pia, ukiangalia picha yake ni anapendeza, ni mrembo, ni mzuri, ndio maana tunaweka katika kuta za nyumba zetu. Je, ukimuona mwenyewe Buraq itakuwaje? Mnyama aliyotolewa peponi ni wa peponi, na sisi tunaambiwa vitu vya peponi macho yetu hajawahi kuona, wala masikio hajawahi kusikia, wala moyo hajawahi kuwaza. Buraq ndiye anapandwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anapotembea katika ardhi hana kikwazo, hakuna mlima unasema ni mrefu, wala hakuna bahari ambayo unasema ni ina kina kirefu hawezi kupita. Ni mnyama wa aina gani? Mlima anapopita kama Kilimanjaro ni mrefu, anapita miguu yake inaenda size, na wala hamyumbishi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Anapoenda katika mwinuko miguu yake inajiongeza, inapoenda katika mteremko miguu yake inaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo Bwana Mtume amekaa ni zaidi ya ndege, ni zaidi ya gari ya kifahari ya aina yoyote ile.
hayumbishwi hata kidogo. Akienda katika mashimo marefu ambayo labda unasema labda mtume angeinama namna hii kwa sababu mnyama atainama, la hasha, miguu yake inaenda saizi tu. Kwake yeye kokote kule ni tambarare, ni Buraq. Ni msafara wa kawaida huu, ni msafara ambayo Muislamu unapousikia kisa cha Miraji kinaenda kusomwa, lazima damu yako isisimuke, lazima uwe na hamu, ukimbilie kwenda kumsoma bwana mtume, ambayo Qur'ani, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha afike Palestina katika msikiti mtukufu. Ndugu zangu, alipoingia pale, mtume si wa kawaida. Tusimfanyie mzaha bwana mtume, tusimsahau bwana mtume kwenye maisha. Afike katika masjidi ile, aingie akute msikiti umejaa. Anapoangaza macho namna hii, wanampokea bwana mtume kwa bashasha na kwa furaha. Manukato ndiyo yanayotokea katika msikiti ule, si kawaida. Watu wenyewe wanaowatizama hajui hata mmoja, kumbe ni mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamejaa katika msikiti, kuanzia baba yetu Adam. Jibrilu alayhi salamu ndio anaanza kumtambulisha mtume, huyu ndio baba yako Adam, huyu ndio Nuh, huyu ndio Idris, huyu ndio Ibrahim, huyu ndio kadha, huyu ndio kadha. Wanamnyenyekea na kumheshimu bwana mtume, kijana mdogo. Salawatullahi wa salamu ala rasulillah. Mitume wote wananyenyekea kwa bwana mtume. Kisha Jibril ifike muda, baada ya kutambulisha utambulisho wa ajabu wa aina hii, awaambie huyu ndio Muhammad, huyu ndio mbora wa viumbe, huyu ndio kila kitu kuliko nyinyi. Wote wanapata tabarruk, wanapata baraka ya bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio mtume wetu huyu. Tuna mtume bora mno, tuna kiongozi bora mno, ambaye tungetembea vifua wazi, tungetembea saa zote barabarani unaita Muhammad Rasulullah, bila aibu, bila uoga. Unajifakharisha kwa kiumbe wa aina hii ambaye tumeletewa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unamkuta mtu anashindwa hata kutamka jina la mtume, amefunga mdomo, anaona aibu. Aibu kwa bwana mtume, utukufu wote ni wake. Kisha isimamishwe sala, mitume wanaangaliana nani. Wengine wanadhani labda baba yetu Adam, kwa sababu ndio mzee kuliko wote. Adam, la. Wasema labda Nuhu, miaka mingi aliyoishi, la. Sema labda Ibrahim ni Khalilullah, la. Labda Musa Kalimullah, la. Labda Isa Ruhullah. Wote ni kimya na sala imeshasimamishwa. Jibril alayhi salam amshike mkono mtume Muhammad, amwambie nafasi hii ni yako ya Rasulullah. Nafasi ni yako bwana mtume. Mtume aongoze sala ya kusalisha mitume wote. Imam pekee aliosalisha mitume wote, huyo ndio mtume. Kisha amalize agane na mitume wote wale, aanze safari nyingine ndefu ambayo haina mfano, ambayo ni Mi'raj.
Isra ni ardhini, aanze safari ya Mi'raj ya kwenda mbinguni. Allahu akbar! Safari ya ikoje hii safari? Aelekee mbinguni mpaka mbingu 7 zote azikate, mpaka afike katika arshi ya Mwenyezi Mungu, akazungumze na Mwenyezi Mungu, akakabidhiwe ibada, sala tulizokuwa nazo, akakabidhiwe na aya kadhaa, namna tutakavyozungumza katika darasa zetu zinazokuja. Miongoni mwa aya ambayo ni za kipekee, amanna billahi, zile ambazo ziko katika sura al-Baqara za mwisho mwisho ambazo huwa tunazisoma. Hizi hazijateremshwa na Jibril, alikabidhiwa mbinguni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyokabidhiwa sala na zinginezo nyingi alizokabidhiwa. Ifike mahala Jibrilu alipomfikisha kule, msafara huu wa malaika wakubwa hawa wakafika mahala wakasema, hapa sisi hatuendi tena, huko mbeleni ni wewe. Kila mahala anatamayazu kivyake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aende kule, alipotoka kule kuongea na Mungu aliyokabidhiwa, malaika hawa ndio wanamuuliza, umepewa nini? Vipi huko? Vipi huko? Hawapajui huko ni ufalme wa Mwenyezi Mungu, ndiye aliyomfikisha mtume wake peke yake. Maisha yake ni ya kipekee ya Bwana Mtume, na sisi ndio tumefadhilishwa kuwa nyuma yake. Ndio maana ukawa huu umma ni bora, antum khairu umma, nyinyi ni umma bora. Ubora wetu kwa sababu tunayo mtume. Msighafilike kuhusiana na Bwana Mtume. Niishia hapa, tutaendelea na darasa hizi kutaja kisa cha Mi'raj katika darasa zetu zitakazoanza siku ya Jumapili, kuhusiana na kisa hiki cha Mi'raj. Tuhudhurie mchana katika darasa zetu, tutaje baadhi katika visa hivi. Siku ya kesho ni majlis ya kusherehekea matukio mawili haya, na yatazungumzwa vile vile haya matukio mawili, al-Bi'tha wa Isra wal Mi'raj.